maji ni baridi bwana. Mbozo wewe ulishaoga? Maji ya baridi siyawezi. Si unanijua na ugonjwa kutetemeka. Ah, pole bro. Alafu, sa ulishapona? Sponi ugonjwa na nishamaliza dawa. Sa, hali yako iko aje? Hali yangu hoi hae, sina mabadiliko. Eh, na wewe Mondi ulishaoga? Naogopa nini? Mtu amekubali. Ah, basi tume ile maji ya teke ile. Mwambie ahuru wasitolalama. Rayvanny, utaoga na maji baridi? Ninatafakari. Mbona bro? Naogopa.